Halo, halo, mi ndo mekuchenge mama yenu. Kuna wale binadamu wanaosema apenda kujionyesha, apenda kujifanya, ajifanya yeye mkali wao, yeye ndo anayejua. Sio kujifanya, sio mkali wao, sio kuringa, ni wewe mtazamo wako. Unamtazama na jicho la uhasidi, unamtazama na jicho la wivu, unamtizama na jicho la hasira, unamtizama na jicho lililojaa na chuki, roho imefunga. Unamtazama ukiwa huna mapenzi, yaani unamtazama na pepo asiyependa maendeleo ya watu, unamtazama na chuki nyingi, unamtazama na hasad ndani yake, unamtazama binadamu yule kwa upande wako negativity side. Yaani wewe huna jema, huna positive side. Wewe kazi yako ni kudhania watu vibaya, kuchukulia watu vibaya. Kila unalolifanya binadamu kwa kubaya, watende lipi binadamu kwa kusizuri. Yaani wewe huwezi kuangalia kitu cha mtu kwa roho ya upendo, roho ya mapenzi, roho ya unyenyekevu, roho ya kuadmire kila kitu, roho ya kutaka kusifu, yani roho ya kupenda vitu vya watu, yani roho ya kushangilia mazuri ya watu, ya kushabikia mazuri ya watu. Wewe kila lako unaloliangalia, unaliangalia na roho ya chuki, roho imefunga. Ewe maskini, Mwenyezi Mungu akuhurumie, Mwenyezi Mungu akusamehe. Manake hujijui, hujitambui na hutaki kujitambua na wala hutajijua. Kwa sababu hutaki kukubali kujijua, hutaki kukubali kujitambua. Siku zote unapoingia katika mitandao ya kijamii, roho imefunga, roho imefura, roho haina raha, roho haiwazi mema, roho haiwazi jema, roho yako tu inawaza mabaya. Unapoona posti ya mtu, amposti nini, amfanya nini mtu mzima huyu? Kama ni mimi singefanya. Wewe fanya yale yaliyo mazuri. Sisi tuko katika mitandao ya kijamii kujifurahisha nafsi zetu, tunaposti kwa furaha zetu, tunaposti kufanya kujidhirisha sisi, kuridhisha sisi. Hatufanyi kuwaridhisha nyinyi wala kumridhisha wanadamu yote. Lakini wewe madamu roho yako ishazoea hasad, ishazoea roho chafu, roho yako imekunja na maendeleo ya watu uyapendi, yani wivu umekujaa, wivu roho yako imetawalwa na pepo wa wivu, pepo wa chuki. Hakuna jema la mtu unaloliona ukalipenda na wala hutalipenda. Wacha leo ukitiwa ndimu, hata ukatiwa chumvi, hata ukatiwa masala, huingii viungo wewe, manake roho umeikubali na imekutawala. Huwezi kuikataa, huwezi kuikemea, manake yani wewe ni mchawi wa maendeleo ya watu. Si lazima upae na ungo wewe mchawi, si lazima uende kwa waganga ama mizimuni ndio wewe mchawi, lakini unapokuwa na roho ya kukunja, wewe mwanga, wewe mtavi, wewe mchawi, wewe si mtu mzuri, wewe hasidi, wewe si mtu mzuri kabisa. Afadhali mtu anayefanya fitina kuliko wewe, manake wewe hutaki jema la mwenzio, hutaki zuri la mwenzio, na ushakubali pepo akutawale na shetani wa chuki akutawale. Kwa hivyo utabaki hivyo hivyo. Mimi Mevuchenge sitaacha kuambia na nitawaambia. Naomba mwende kwenye channel yangu Mevuchenge Live, msubscribe, nina mengi mazuri na tuna dawa yenu nyinyi mlio na chuki. Kama hamutawacha, tutaacha sisi tunaoambia. Mumezidi, wacheni. Mimi ndio Mevuchenge mama yenu, ndani Instagram Ronald Jemo, Facebook Mevuchenge Live, YouTube. Jamani wacheni, na kama hamtaacha, tutaacha sisi. Mumezidi, yaitwa nini, kuzidi, mumezidi. Lakini nami nitawaambia, siwaache kuambia, nitawaambia 24/7. Nitawapa dawa yenu, mpende mkatae. Yaani mtu anapoposti kile kitu chako, kinakudhi na nini? Kitu gani kinakufanya mpaka kitu kile hukipendi? Jifunze tu mapenzi. Chochote unachokiona, jifunze tu kukipenda.
utaishi na watu binadamu, utakuwa na wepesi wa kuishi na mtu yoyote, na lolote gumu utakalokuja kwako utaweza kudili nalo. Lakini maadamu huwezi, utapata tabu sana, utateseka sana mtoto wa kike. Wacha chuki, wapende watu, penda vya watu. Ukiona watu washafanya, usiwasikilie vibaya. Ukiona mtu kafanya, jaribu kumfurahikia. Mimi nawapenda sana. Mimi naitwa Mamembu Chenge live. Mama msema kweli, na msema kweli mpenzi wa Mungu. Nawapatia busu ile ya Yuda. Nawapenda sana. God bless you guys. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mamembu Chenge live. Bye.